Nchi yetu inaendeshwa kwa katiba. Na katiba lazima tuienzi. Tusiingilie. Lakini tuweza tukitaka. Tuweza kuiahirisha kwa muda mfupi ili kumpa simite mzee Magufuli, maana haja mzee ni tumpe rais wetu huyu kipindi kingine kimoja cha asante. Hichi ni asante. Halafu, naona mzee Mwinyi anakaribia kumaliza sasa hivi. Halafu, tukisha tuendelee vile vile mpaka dunia ishe. Lakini hichi maalumu kwa sababu kuna mengi alionayo na mengi nchi itayakosa vinginevyo. Asante ni sana. Aya mzee Mwinyi, asante sana, asante. Mbona wewe ukukubali kuongeza siku zilizokuwa zimebaki? Au Mkapa mbona hakuongeza? Au Kikwete mbona hakuongeza? Lakini nimekuelewa mzee wangu, wewe ni mtani wangu, asante sana.